Vikosi vya Israel vinapambana na wapiganaji wa Hamas baada ya kuuawa kwa Israel takriban 200. Matetemeko ya ardhi yaua watu takriban 2000 huko Afghanistan. Na Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wasilisha fomu ya kuwania muhula wa pili wa urais. Habari kamili, Jerusalem. Vikosi vya Israel vinapambana na wapiganaji wa Hamas na kushambulia maeneo ya ukanda wa Gaza, huku Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akionya kuhusu vita vya muda mrefu na vigumu vilivyo mbele, alivyosema vimesababishwa na mashambulizi makubwa ya kushtukiza kundi hilo la wanamgambo wa Palestina. Jeshi la Israel linasema maelfu ya wanajeshi wamepelekwa kupambana na wanamgambo katika maeneo ya kusini mwa jangwa karibu na eneo la pwani, kuwaokoa mateka wa Israel na kisha kuwakomboa eneo lote ndani ya masaa 24. Ikiwa ni takriban siku nzima baada ya mamia ya wapiganaji wa Hamas kuvuka kuingia Israel kwa kutumia magari, maboti na miamvuli, msemaji wa jeshi Daniel Hagari anasema wataifikia kila jamii hadi watakapomwangamiza kila aliyemuita gaidi katika ardhi ya Israel. Mapigano hayo mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika miongo kadha yamesababisha vifo vya zaidi ya Israel 200 na kuwajeruhi wengine zaidi ya 1000 na kuacha miili ya raia ikiwa imetapakaa barabarani, huku kwa upande wa Gaza takriban watu 313 wakiuawa na zaidi ya 1700 wakiripotiwa kujeruhiwa.